Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na leo ningeweza kupenda kumuangazia Samido akiwa naye Kare Nyamu, na pia fan moja ambaye aliweza kuingilia kati. Tunafahamu kwamba Samido akiwa naye Kare Nyamu ameweza kubarikiwa wakati ya kupata mtoto mmoja pamoja, na tunafahamu kwamba Kare Nyamu bado ako na ujauzito wake Samido, kwa sababu alikuwa ashaweka wazi kwamba Samido ameweza kumpea ujauzito mwingine. Na tutafahamu kwamba pia Kare Nyamu kuna mtoto mwingine ambaye aliweza kubarikiwa naye na mtu mwingine ambaye tunafahamu ni DJ. Na kuna fan alienda kwa mtandao na akaweza kumwambia Kare Nyamu form ya kuzalia married man. Naye Kare Nyamu hakuweza kukimya kuhusiana na hilo, aliweza kumwambia wewe ndio ulizaliana, ile siku utajua unaweza jizalia pia utafurahia. Kwa hivyo tumeweza kuona kwamba Kare Nyamu aliweza kujidefend kuhusiana na huyu fan alikuwa anamwambia yeye kazi yake ni kuzalia tu wanaume ambao wameoa. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.